manut ko bul buli ko na wasi wengi wako na wasi sa different. So tumekam tu kawash frani hapa. Wacha tupige interview tujue huu mse ya kona watu wangapi ya nafanya nini. Pia ya na support asol. Bando tuna support asol. Mtaani tu kwa ifo diyo show yetu mase. Uta tu follow up. Wacha tuende kwa huu mse ya alafu atawambie kila kitu ene ye ufanya. Yaje kurabi? Kwa. Kwa kiti? Kwa. So kwa madini unaitwa nani? Unaitwa Anton Kariuki. Na bando se mongu mbara mtuwa kama kababs. So kabaks wacha nikuulize uko na nimekuta uko na hapa Ngong Road hapa uko na car wash. So hii car wash hapo iko na imeajiri watu wangapi ama mnafanyanga aje ama ni naweza sema nimeajiri vijana kama around 7 hapo. So hapo hao vijana saba wote hizo familia saba ni una rea. Naweza sema hivyo ni mimi. Okay, si nisema mimi nazilea but hapa ndio naweza sema wanategemea. Wanategemea so so tukiangalia kuna car wash mingi but sasa nini ndio nimeona kuna magari mob zimejaa hapa kwenye ni nini sana sana kufanya watu kuja kwa car wash hii asili yetu ni kukaa na custom unaona shida ile shida car wash zile zingine ama kazi zingine naweza sema communication unaona juu ni kuna maklabu mpaka Bika Kiangai, unaona. Na ukiangalia kutoka wao si kwenye wamekupita. Na ni watu nimeoshia, naweza sema nimeoshia like sasa hivi 7 years. Unaona? So na ile trust pia. Ile mtu akikuja kwa chee gari yako na anakuwa safe kwa chee. Hata ikikaa hapa tu ni anakuwa safe. Hivyo ndio tunataka na customer wetu. Sawa, masee shukrani. Alafu kuna vile mtu anaweza wapata on Twitter handle ama mko na social media ama namba ya simu because hata tuseme mse anapita tu Ngong Road aseme eh mase wacha niende hiyo base nikaoshewe gari anaweza wapata aje? Ngong Road inajulikana Red Velvet. So kama yeye ni Red Velvet. Red Velvet ama liko ni mtu sio bado tunakuaga na kahaya. Tunakuaga na makahaya. Masee shukrani tu sana mwenye ametuwatch mwenye hapo atatuwatch kwa hii video. Kuja usupport hustle mtaani mate. Na hii kuna corona wase wengi wana hustle kwa wingi. So mate, come through Ngong Road. Uangalia hustle ya mse na we support. Haya, 254 mtaani show. Kwa Twitter handle, kwa Facebook na YouTube. Mate like, share, comment mate. Pia kuja huku Ngong, teme uone. Shukrani.